Hello, baby. Mambo. Apo ideas. Miss. Kumbe yung feeling ng mood ko. I like that. Yes. Tembe. Tembe, utanipata niko na beshte yangu huko. Nako single by the way. Tembe na beshte hapo hivyo. Mtafutie connection. Sawa. Hata tukiangalia matokeo ya kususus. Najua tuliapply pamoja. I hope tutaitwa pamoja shule moja. Sawa sawa, utapata tunakutegea huko Kenya. Sawa. Love you. Mwa mwa mwa. Tabii nimerudi bro. Sasa lazima kieleweke. Lazima. Sasa tunaenda missing betting nazo. Betting. Sasa ni kuchagua masai. Muenda tu yani. Lakini hata hivyo nafanga single. Na uko single lakini lakini tutakuwa pamoja. Sitakuwa tunasherehe shabikia hii kitu. Na game yako? Usikuwa na wasiwasi. By the way anakuja. Anakuja? Anakuja na beshte yake. Nani? Beshte yake? Mgani? Kuna beshte mwingine ameiva. Kuungua. Ukiwa atajishindia? Ama ni C-class yangu? Ama ni C-class yangu? By the way amefungua Bluetooth. Sender. Kuna bichwa? Na hotspot. Nani? Ama anaweza tani? Anafika sana? Nadhani ni yeye hata huyo. Ama ni akina Johnny? Maana Johnny ya randa yao na ni weekend vipi? Mwangu poa. Mbona umetoka kufungua mlango? Si unajua tulikuwa tunaongelea kitu kingine. Lakini tusaidie. Karibu. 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 Sasa ni interest kwa mimi. Huyu ni besti yangu, atawaambia majina mwenyewe. Okay, naitwa Janet ama call me Sonia. Unaitwa Chano? Yeah. Chano. Karibu. Asante. Sasa. Poa. Nakuona. Nakuona pia. Huyu ni besti yangu, anaitwa Alter Boy. Eh, yeye ndiye tumekuwa tunachapa shughuli moja mbili hapo. Na mimi naitwa Ana. Na bila. I like your chin. Thank you. Lakini usipende sana. Tupenda chin, tupenda tu chin. Sawa sawa. Uko nafanya nini hapa? Tunaangalia kuna hii mambo ya kususu. Sijui kama leo kuna mtu ameangalia hizi placement. Yaani. Kwani umetokea? Unajisikia unje? Hey! Sina habari. Vipi? Unajisikia habari? Hey! Ni kina nani? Karibu bwana, karibu bwana. Nani mko na mama hapa? Kwani uko na kundi? Mambo? Poa. Bro, long time. Bro, Alter Boy bana. Long time. Hey, long time bro. Karibu. Nani ni nani? Ndio mmeingiana. Idik mko mnajuana. Hey, amjisikia habari ziko. Hey, Kusix wamefanya ile kitu. Aje. Si wewe ulete details zako tuone saizi. Unaweza tumia hata hizo. Sasa ndio ingia last year. Unataka pia si tukuonyeshe zile. Buda mimi najui maneno, unajua? Maneno bwana hata huko tu. Ulize si madhadia, si muangalie angalia uko na radia angalia. Si muangalie. Tunaongoja mafresha, angalia. Niko vipi sasa? Si angalia, angalia. Nina siwezi kupatia details zangu, acha nijiangalilie mwenyewe. Iko pwani bro, iko pwani. Umetumwa pwani bana. Iko pwani. Nani mwingine? Nani lazima export? Lazima export. Yes, sawa. Lakini kwanza kuna bundles. Hapa ni kukuna mnazi tunaenda. Hii kuko Kisumu, hii kuko inakuanga huko Kisumu. Oh gosh. Guys, na sini dapla ingine ni nini wameniwekea? Buda, hii kwa Kisumu bado. Kisumu? Mimi naenda pamoja. Na ni dapla ni pia unaenda Kisumu? Wewe ni pwani? Na mrembo wako, Ngoja, angalie. Kisumu sasa hii. Buda. Wow. Ina kuanga dika hapa ndio nakuanga. Nakuanga hapa. Na hii kwa zote unaenda Kisumu. Jana, nakuanga Kisumu.
Ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu. Ah bwana. Ndovu ni kuu. Sasa mimi naenda huko peke yangu. Sasa sinaenda nimwambie kuhusu Njoro unaitwa wapi? Mimi ndo naweza mwambia, naweza mwambia bro. Unaitwa kwa ni peke yangu. Sasa nitakuja nikwambie wewe. Nitafuta wengine, nitafuta wengine kusimu na mrembo. Sasa ni gani? You need a voice. Hey, si twende hivyo. Aita nani baita? Aita Sony. Sony. Alta boy? Alta boy? Yeah. Alta boy si... Wachacha? Yeah, wachacha. Bede imi ndio nilikuwa kwa shule. Mm-hmm. Can I have your number? Okay. Yeah. Bro. Bro. Tutamalize hiyo kitu baadaye. Nakaa. Ah, baba mimi wamenisinya bana. Wameni separate na painting wangu bana. Au sijali. Acha kwanza tujuane na wewe. Sasa. Tutaonana. Bye. Sijali. Kuna wengine pale. Msinikupe. Kuna wengine pale bro. Sijali. Ah, bye. Bye. Hey guys, thank you for watching this channel. Kindly, if you have not watched and if you have not subscribed, please subscribe, turn on the notification bell, also comment down there so that you can know what's popping and what you want. We are here for you guys. We love you so much.